Mfahamu Saddam Hussein, kiongozi wa Iraki alizaliwa kwa majonzi, akaishi kibabe, akafa kwa majonzi. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Saddam hamjui baba yake kabisa. Alikufa kitambo kwa kansa, Saddam akiwa bado tumboni kwa mama yake. Mama akaona dunia imemtupa. Akajaribu kutoa mimba na kujiua, lakini Mungu akaingilia kati. Saddam Hussein akazaliwa. Akabarikiwa akili za kibabe. Akaitawala Iraq. Uchumi ukapaa. Maskini wakapata thamani hadi UNESCO ikampa tuzo. Marekani wakamtuma kuimaliza Iran. Saddam Hussein akatwangana na Iran kwa miaka 8. Wakatoka draw. Halafu akasaini mapatano na Iran kwa sababu wagomba nao ndo wapata nao. Marekani wakamnyonga Saddam kwa kosa la kuua wa Iran kwa gesi ya sumu kutoka Marekani. Iraki sasa ni chaka la majambazi. Trump wakasema Saddam angekuepo, Iraq isingekuwa chuo cha magaidi. Ilaaniwe mikono ya iliyomnyonga Saddam Hussein, kipenzi cha Wasun na adui wa Washia kwa sababu ya utamu wa dini. Jina lake kamili ni Saddam Hussein Abdali Majid al-Tikrit. Alizaliwa tarehe 28 April mwaka 1937. Akanyongwa tarehe 30 Disemba mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 69. Huyu bwana hakubahatika kabisa kupata mapenzi ya wazazi. Alilelewa na anko wake baada ya mama yake kuolewa na Ibrahim Ali Hassan. Saddam Hussein alipojaribu kwenda kuishi na mama yake, baba wa kambo, alimtesa hadi akarudi kwa anko Talfan. Anko alimpenda sana Saddam Hussein hadi kumtoa binti yake Sajda kwa mke wa Saddam Hussein. Saddam akaingia kwenye rekodi ya kuoa binamu yake. Nyama ya ham ikawa nyama ya kushiba. Hizo nazo ni tamaduni mshangao kutoka Uarabuni. Zisikupe taabu sana. Mungu akamuinua yatima hadi ikulu. Akalipa fadhila kwa anko na ndugu zake. Iraq ikawa mali ya ukoo. Ofisi nyingi zikajaa ndugu zake. Saddam ni rais. Anko Talfan ni meya wa jiji la Baghdad. Mdogo wake bosi wa shirika la ujasusi bize kuua waliomsumbua rais. Mungu awape nini. Anko Talfan aliingia siasa kitambo, na hivyo Saddam kulelewa katika nyumba ya wanasiasa, ndiyo maana alipomaliza sekondari aliingia kwenye siasa. Akawa bosi wa anko. Kazini anko akapata balaa la rushwa. Saddam Hussein akamtimua kazi kwa sababu ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Wa Afrika tukasema kweli shukrani ya punda ni mateke. Wenye akili tukampongeza Saddam Hussein kwa jina la ukitaka kusafisha nyumba yako, anzia uvunguni na sio kwa jirani. Saddam alitisha. Nilichompendea Saddam, amekuwa mtu wa principle tangu shuleni. No ni no. Yes ni yes. Sio wewe hapo ukisema no unamaanisha yes. Na yes no. No, no. Halafu shuleni hakuwa mkali kabisa. Hana rekodi ya kutisha darasani kama wewe uliyeshika namba moja darasani, maishani ukashika mkia. Pengine ndo maana alikuwa jasiri maishani. Unajua mara nyingi watu wazuri darasani ni waoga kweli maishani. Baada ya sekondari, Saddam Hussein aliendelea na masomo ya sheria. Lakini alikuja kuacha kumezeshwa mavifungu na kuingia zake kwenye siasa mazima. Kule akatoboa. Ilikuwa mwaka 1957. Ana miaka 20 tu. Pengine angeendelea na shule, asingejikuta kwenye balala ukubwa ni jalala. Akanyongwa kwa fedhea. Maana ya Mungu ni mengi. Rais Gamal Abdel Nasser wa Misri ndoa alimvutia Saddam kuingia kwenye siasa. Gamal ndo alianzisha zile vuguvugu la mapinduzi katika nchi za Kiarabu miaka 50 na 60. Hata mimi namkubali Nasser kwa kweli, maana hakuwa na ubaguzi kama Waarabu wengine. Yeye aliwapenda Waswahili kwa dhati.
hadi kumshawishi Kwame Nkrumah wa Ghana kuoa Mwarabu asiyemjua kutoka Misri kwa sababu Afrika yote ni moja na Waafrika walikuwa ndugu zake. Nkrumah akavuta jiko la Kiarabu, Helena Ritz Fadhia, ila Nkrumah naye alikuwa jasiri. Kuoa mke asiyemjua, kijana wa siku hizi aoe msichana asiyemjua kabisa, thubutu. Siku hizi wanaoa wake zao na wanawavalisha shela, na wakati shela huvaliwa na msichana bikra. Nye endeleeni kuigiza tu. Chefu. Mwaka moja tu baada Saddam Hussein kujiunga na chama cha Baathi, aliungana na maafisa wa jeshi chini ya Brigedia Jenerali Abdi Ali Karim Kasim kumpindua na kisha kumua mfalume Faizal wa pili na kumaliza utawala wa kifalume Iraq uliodumu kwa miaka 37 tangu kuwekwa na Waingereza mwaka 1921. Kasim akakamata nchi na Jenerali Arif kuwa msaidizi wake, waziri mkuu, waziri wa mambo ya nje na msaidizi wa majeshi. Wakazinguana kiitikadi. Arif anataka kuimplementi fikra za NASA wa Misri. Kasim anapinga vikali fikra za NASA wa Misri za kuunganisha Iraq, Misri na Syria. Hasira ikawaka. Raisi akamtia ndani Arif na kumuhukumu kifo mwaka 1959 mwezi wa Februari kwa sababu katika nchi za kishenzi, baada ya Mungu ni rais. Saddam na wenzake wakapanga njama za kumuua rais kwa sababu walitenda dhambi kubwa sana mbele ya kuzikataa fikra za NASA. Role model wake Saddam. Siku ya kwenda kuua, Saddam alifyatua risasi kabla ya muda na kumuua dereva badala ya rais. Ilikuwa ni tarehe 7 Oktoba mwaka 1959. Saddam akakimbilia Syria kukwepa mkono wa Kasim, na Februari mwaka 1960 aliamua kuchomokea zake Misri kwa role model wake Nasser Gamal. Rais Gamal alimpa hifadhi ya kisiasa, pesa kujikimu na kumpeleka Cairo University kusotea jiwe la sheria. Waliosoma naye wanasema mshikaji aliingia darasani kwa manati. Muda mwingi aliutumia kula msuba. Saddam akiwa Misri, kale kanyama kake Kaham kalimfuata huko wakavalisha na pete. Septemba mwaka 1960, Rais Kasim akataka share kwenye kampuni ya mafuta ya Anglo-American Owned Iraq Petroleum Company kwa 20% za umiliki na 55% faida. Kampuni ikakataa. Kasim akapitisha sheria ya kuitaifisha 95% ya umiliki wa kampuni hiyo kwa nguvu. Marekani na Uingereza wakamuomba Rais Kennedy amshughulikie Kasim maana hana adabu. Siku za Kasim zikaanza kuhesabika, maana alijitengenezea maadui wa kutosha ndani na nje kwa muda mfupi tu. Mwaka 1961, Kasim akamfunga jela yule msaidizi wake Jenerali Abdul Salam Arif. Februari 8 mwaka 1963, wanajeshi wa chama cha Baath wakampindua Kasim, halafu Jenerali Arif akawa rais wa Iraq. Aka revenge. Hapo ndo ujue kumbe mpanda ngazi hushuka. Siku Kasim amekamatwa, alimsii Jenerali Arif asimue, huku akimkumbusha jinsi alivyomsamea ile hukumu ya kifo. Jenerali Arif akamwambia sasa achukua Korani na uwape mbele za watu kwamba Jenerali Arif ndo alitakiwa kuwa rais ile mwaka 1958 tulipopindua nchi. Nataka dunia ijue ulinidhulumu haki yangu. Kasim alikataa, akaliwa kichwa. Mwaka huo huo Kasim ameliwa kichwa yule rais wa Marekani John Kennedy aliyeombwa kumshughulikia Kasim, naye aliuawa huko kwao Marekani. Nani alimuua? Mie sijui. Saddam aliposikia Kasim is no more mwaka 1963, akaamua kurudi nchini. Akafunga ndoa kabisa na kale kabina mkake. Utawala wa Jenerali Abdul Salam Arif ukawa wa hovyo kabisa. Alivuruga chama na viongozi wake kwa sababu hakuwa mwanachama wa Baath. Aliwatimua viongozi wa juu wa chama na wengine kuwatupa jela akiwemo Saddam mwenyewe. Mwaka 1964, Saddam akaenda jela kula msoto. Akiwa huko gerezani alichaguliwa kuwa makamu katibu mkuu wa chama cha Baath.
chama kilichofuata sera za ujamaa wa Kiarabu, huku wenzake wakiendeleza harakati za mapinduzi. April 13 mwaka 1966, Saddam akiwa jela, General Abdul Salam Arif alifariki dunia kwa ajali ya ndege, na akachaguliwa mdogo wake marehemu Abdul Rahman Arif kuwa rais wa Iraq. Mwaka 1967, Saddam akatoroka jela na kuingia mtaani kuendeleza mikakati ya kumua rais mpya wa nchi, maana alijua ni wale wale. Julai 17 mwaka 1968, rais Abdul Rahman Arif akiwa usingizini alipinduliwa na kukimbilia Uturuki. Alirudi Iraki mwaka 1979, wakati huo Saddam Hussein tayari ni rais wa nchi. Aliishi kwa amani kwa sababu Saddam Hussein hakupenda kulipiza kisasi kwa Rahman Arif kwa makosa ya brother wake. Maana Kikwete alisema, marufuku kurithi adui wa mtu. Kikwete ana maneno mengi ya hekima, basi tu. Hivi huyu mzee si ndo alisema mawazo hayapigwi rungu? Udumu milele mzee JK. Basi bwana, Abdul Rahman Arif aliondoka Iraki baada ya Saddam kupinduliwa akafariki mwaka 2007, na kuwa rais wa kwanza wa Iraki kufa kifo cha kawaida. Alifia Jordan. Rais Abdul Rahman Arif baada ya kupinduliwa, Ahmed Hassan al-Bakri alilamba dume na kuwa rais wa Iraq na Saddam Hussein kuwa msaidizi wake. Hata hivyo, Saddam ndo aliendesha nchi na al-Bakri akabaki kama sanamu tu. Saddam alitumia muda mwingi kupambana na ukabila nchini. Alihofia sana misimamo ya Waislamu wa Shia ambao ndo walikuwa wengi nchini. Aliwashughulikia vilivyo. Mwaka 1973, dunia iliingia kwenye mgogoro wa mafuta ulioitwa oil crisis. Saddam akatumia changamoto hiyo kuijenga Iraq. Mgogoro wenyewe ulitokana na mgomo wa wauza mafuta wa nchi za Kiarabu kukataa kuziuzia mafuta nchi zilizomsupport Israel katika ile vita ya Yom Kippur, yani vita ya Ramadhan. Nchi zilizonyimwa mafuta ni Canada, Japan, Netherlands, UK, Marekani, Portugal, Rhodesia na South Africa. Mpaka crisis inaisha Machi mwaka 1974, bei ya mafuta ilipanda kwa 400%, yani kutoka dola 3 kwa pipa moja hadi dola 12. Saddam akafanya maajabu Iraq. Kwa muda mfupi, Iraq ikaanza kutoa huduma za kijamii ambazo hazijawahi kupatikana katika nchi zote za Mashariki ya Kati. Akatoa elimu bure, miundombinu bora na umeme hadi vijijini. Alihakikisha mabenki yote yako mkononi mwake. Anaona kila pesa inayoingia na kutoka. Wezi wakakosa pa kuiba. Uchumi wa Iraq ukapaa. Zaidi ya Waarabu milioni 2 kutoka nchi za Kiarabu wakaenda kuganga njaa Iraq kama Waafrika wanavyozamia Ulaya na Marekani. Maisha nchini Iraq yakapata maana. UNESCO ikampa tuzo ya pongezi. Mwaka 1979, Rais al-Bakri alijichanganya kuja na agenda kuunganisha Syria na Iraq, na Rais Hafez al-Hasadi wa Syria kuwa msaidizi wa muungano huo. Saddam akajua hapa na ukosa urais hivi hivi. Akamlazimisha bosi wake kujiuzulu. Tarehe 16 Julai mwaka 1979, Babu akachia nchi na kwenda zake kupumzika kwa amani. Saddam akapanda ikulu na kuanza kusafisha nchi. Alianzia kwenye chama. Tarehe 22 Julai mwaka 1979, alitisha mkutano wa chama na kusoma hadharani majina ya wasaliti 68. Kati ya hao 22 walitandikwa risasi za moto hadharani na wengine kufungwa maisha. Chama kikajaa nidhamu ya woga. Baada ya kusafisha chama akaingia mtaani. Mtaani wa Shia na Wakurdi walimnyima usingizi. Wa Shia walitaka Iraki kuwa nchi ya kidini. Na wakati Saddam hakuwa mtu wa dini kivile, hata chama cha Baath kilikaribiana na ukomunist. Ndio maana alijenga hadi makanisa pamoja na Uislamu wake. Mwaka 1979, mchungaji Jacob Yaso wa kanisa la Chaldin Sacred Heart alimpongeza Saddam kwa kupata urais. Saddam Hussein akapokea shukrani kwa kutoa msaada wa dola za Kimarekani.
laki mbili na nusu. Lakini pia Wakurdina walitaka kujitenga na kuwa nchi huru kama Zanzibar. Saddam alizidi kupata wasiwasi pale hasimu wake wa muda mrefu Rohala Khomeini kuwa kiongozi wa Irani baada yale mapinduzi ya mwaka 1979 yaliyomfurusha Shah Mohammad Reza Pahlavi. Siku za nyuma huyu Khomeini aliishi Iraki baada kutimliwa nchini kwake Iran. Akiwa Iraki, Saddam alimtimua kwa sababu aliwachochea wa Shia kuipindua serikali ya Iraki. Sasa Khomeini alivyoingia ikulu akaanza kuwashawishi wa Shia wa Iraki kutekeleza ajenda kumpindua Saddam. Marekani kuona hivyo kwa sababu alikuwa hasimu wa Iran, akamshawishi Saddam kuivamia Iran ili kuzuia nguvu ya Washia katika ukanda huo wa Ghuba uliobarikiwa mafuta na gesi. Septemba 22 mwaka 1980, Saddam akaivamia Iran. Zikapigwa kwa miaka 8 mfululizo. Jumuiya ya Soviet, Ufaransa na Uchina walisapoti zaidi ya 90% ya silaha za Iraq kati ya mwaka 1980 na mwaka 1988. Mapigano yaliisha mwaka 1988 na kusaini mkataba wa kumaliza vita Agosti 16 mwaka 1990. Marekani wakamnunia Saddam. Saddam alishindwa kumaliza Iran kwa sababu ya uimara wa jeshi la Iran lililoongozwa na kamanda Qasim Soleiman. Baadaye Qasim Soleiman alikuja kuwa Major General wa Islamic Revolution Guard, akipambana kuzuia domination ya nchi za magharibi katika ukanda wa Ghuba. Qasim Soleiman wamemua juzi tu, maana alikaba kweli kweli. Kumalizika kwa vita na Iran kulipelekea vita nyingine kuibuka. Ilikuwa kati ya Kuwait na Iraq kwa sababu safari moja huongeza nyingine. Ni baada Saddam kuitaka Kuwait imfutie Iraq deni la bilioni 30 lililotokana na vita ya Ghuba na Kuwait kukataa. Saddam pia alizishawishi nchi zilizouza mafuta kuongeza bei ya mafuta kwa kupunguza uzalishaji. Kuwait ilikataa. Ikaendelea kuzalisha mafuta kwa wingi kumuumiza Saddam Hussein. Saddam akasema hamnijui. Kwanza Kuwait ilikuwa sehemu ya Iraq. Ilizaliwa tu kupitia ujanja wa mabeberu miaka 50 iliyopita. Sasa nitairudisha. Marekani wakampiga biti. April mwaka 1990, Saddam akasema mkiendelea kunitisha nitaisambaratisha Israel mara moja kwa sababu mabomu ya sumu ninayo. Dunia nzima ikaogopa hayo mabomu ya sumu. Na kumbuka hadi Tanzania, tulichimbishwa mahandaki ili Saddam akipiga tusife. Mei mwaka 1990, Saddam akaikosoa vikali Marekani kwa kitendo cha kuwapa msaada Israeli hasimu wa nchi za Kiarabu, na wakati huo huo Marekani wakijifanya ni rafiki wa Waarabu. Amerika ikatuma ndege na meli za kivita kumlinda Kuwait. Saddam alishambulia vikali sera za Marekani. Mna maana gani mnaposema Marekani itawalinda rafiki zake? Mnatubagua sio? Maneno ya mtazamo wenu umependelea Kuwait na falme za Kiarabu kupuuza haki zetu. Sasa sikiliza. Kama mtatumia nguvu na sisi tutatumia nguvu zaidi. Tunajua mnaweza kutuumiza. Lakini kumbukeni hata sisi tunaweza kuwaumiza vile vile. Siwatishi, ukweli ni kwamba kila mtu anaweza kusababisha maumivu kwa wenzake kulingana na uwezo wake. Hatuwezi kuja wote Marekani. Lakini Mwarabu mmoja mmoja anaweza kuja. Saddam alimwakia balozi wa Marekani nchini Iraq, Glaspie, katika kikao cha dharura tarehe 25 Julai mwaka 1990. Najua unahitaji fedha, alijibu balozi. Tunafahamu hivyo, unataka kujenga nchi yako. Kumbuka hatuna interest na migogoro yenu. Isipokuwa ikiwa utafanya kama ulivyosema kwenye mikutano na barua zako kuhusu Kuwait, lazima tuwe na wasiwasi pia. Agosti 2 mwaka 1990, Saddam alivamia Kuwait, na tarehe 28 Agosti akatangaza Kuwait kuwa jimbo la 19 la Iraq. Wakati huo Kuwait ina watu milioni 2 tu, na wakati Iraq milioni 25, lakini zinalingana kwa utajiri wa mafuta. Asilimia 20 ya mafuta yote duniani yapo Iraq na Kuwait. Wakati jambo linaponijia kichwani huwa nachukua hatua bila kupoteza muda. Ndivyo ninavyokuwa. Unawasikia wanaume, lakini huwa hawanaga muda wa kumwachia Mungu, maana alishawapa vichwa vya kuamua. Huu ndo utamu wa jeuri, maana mwisho wake sio mzuri aisee.
acheni jeuri wanangu. Baraza la usalama la Umoja Mataifa likampa deadline ya kuondoka Kuwait, vinginevyo watamtuanga. Saddam alipuuza kwa sababu mtu mzima hatishiwi nyau. Tarehe 16 Januari mwaka 1991, muungano wa majeshi mabeberu ukiongozwa na Marekani wakapiga show moja matata sana. Moto kawaka katika ukanda huo wa Ghuba ya Uajemi, ikaitwa Ghuba War. Vita ikaisha, Saddam akajitangazia ushindi dhidi ya Marekani. Rais George Bush baba akaitwa dada. Saddam akapata umaarufu mkubwa wa rabuni na duniani kote, na kumrudia Mungu kwa kasi sana. George Bush mtoto akaapa kulipiza. Saddam akaanza kuingiza elements za Sharia law katika utawala wake. Maneno kama Allahu Akbar, yani God is great, yaliongezwa kwenye bendera ya taifa. Lakini pia akatumia lita 27 za damu yake kuandika Quran, ikaitwa Blood Quran, kama shukrani kwa Mungu wake kumwepusha na majanga mengi. Kuzinguana na Marekani na kubaki salama ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Maneno hayo ndo yakawa mwongozo wa Saddam Hussein katika maisha yake. Hata siku ile anasomewa hukumu ya kifo, alifoka akisema Allahu Akbar. Mahusiano kati ya Marekani na Iraki yaliharibika. Iraki kawekewa vikwazo vya kiuchumi. Maandamano ya Washia kutaka nchi yao kwa shinikizo la Marekani yakapamba moto. Vyombo vya habari duniani vikamtangaza Saddam Hussein kuwa mtu hatari zaidi. Wakasema na miliki silaha za maangamizi, kwa sababu ukitaka kumua mbwa mpe jina baya. Bush baba akaondoka madarakani kwa kinyongo. Akaingia Bill Clinton na kuendelea kuzinguana na Saddam Hussein. Akaondoka chuma akimisimama. Alivyoingia Bush mtoto, ajenda yake kawa moja tu: kumuua Saddam Hussein. Na kweli akamuua. Katika hotuba yake ya Januari mwaka 2002 bungeni, aliweka Iraq katika nchi tatu ovu duniani, yani axis of evil. Nchi nyingine zilikuwa Iran na Korea Kaskazini. Kama unavujua, ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, Bush alimbatiza jina baya Saddam, miliki wa silaha za maangamizi. Uvumi wa silaha za maangamizi zilivozidi, Saddam alihojiwa na kituo cha television cha CBS News kwa zaidi ya masaa matatu, akikana kuwa na silaha hizo. Lakini pia aliomba mdahalo mubashara na Bush, lakini Bush akalakona. Baraza la usalama la Umoja Mataifa alikaenda kukagua, lakini halikuona kitu. Tarehe 19 Machi mwaka 2003, ushirikiano wa majeshi ya Marekani, Uingereza, Australia na Poland yaliivamia Iraq ili kumuua Saddam. Safari hiyo iliyochukua miaka mitatu na mabilioni shilingi kuwa mtu mmoja, Saddam aliwachezesha sindimba kwa miezi 8. Bush akatangaza dau la dola milioni 25 kwa atakayefanikiwa kukamatwa kwake. Julai mwaka 2003, watoto wake Uday na Kusei na mjukuu wake wa miaka 14 Mustafa waliuawa. Watoa taarifa walikula dola milioni 30. Saddam alikuja kukamatwa kwenye shimo shambani kwake Adi Daur, karibu na Tikrit, kijiji alichozaliwa. Wazungu wakasema mwanaume gani alijificha kwenye tundu la panya. Lugha nyingine zinaudhi kweli. Jamaa alikamatwa amechoka kweli, ndevu hizo kama msukule. Alitia huruma balaa. Wakaanza kumkagua kuanzia mdomoni hadi kichwani kama mtoto mdogo, ili kujiridhisha kama kweli ni yeye, maana Waarabu wanafanana. Unamkumbuka yule bwana wa Misri, Mohamed Bishri, alivotekwa na kwenda kufanyishwa ngono ili waseme Saddam alikuwa mfanya ngono? Bishri anafanana sana na Saddam Hussein, kiasi cha hata raia wa Iraq nchini Misri kuamini kuwa yeye ndiye Saddam wa ukweli na amejificha nchini Misri. Angalie picha yake. Saddam akaanza safari ndefu mahabusu. Magazeti ya Uingereza yakatoa picha ya Saddam amevaa chupi tu. Anafua suruali yake, nyingine kaonyesha amevalia sidiria na chupi ya kike. Furu kumdhalilisha rais wa nchi huru. Gerezani, Saddam alilima bustani ya mboga mboga na usiku alipumzika akiandika mashairi. Kesi ya Saddam
ilisumbua sana. Aliwauliza maswali ya utata kweli. Mnanishtaki kwa sheria zipi? Kama ni sheria za Iraki, mimi bado ni rais wa nchi hii. Kama mwanihukumu kwa kosa la kuwashambulia wa Irani kwa sumu, Amerika walikuwa nyuma yangu. Kumpeleka ICC, The Hague, Uholanzi wanashindwa. Na ndani bado yeye ni rais, hajapinduliwa na wananchi wake. Hukumu ya kifo ilipotangazwa, wakili wake alimshauri aongee na Papa wa Vatican aingilie kati ili hukumu ile ifutwe. Saddam alikataa. Saddam alimkabidhi msaafu aliyokuwa akiusoma naibu wa mwanasheria mkuu wa Iraq, Monthi al-Farun, na kumuomba ukabidhi kwa familia yake. Wakati wa kunyongwa alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi usoni, na badala yake aliomba wamvalishe kitambaa hicho shingoni ili kamba isimchubue. Watu walimdhihaki wakati ule anavishwa kitanzi. Nenda kuzimu shetani wewe. Alipoulizwa kama na hofu ya kufa, Saddam alijibu, sihofi. Tangu nilipochaguliwa kuwa rais, nilijua kuwa marais huwa wana maadui wengi. Waarabu ni majasiri kama chifu Mkwawa wa Iringa. Ndio maana wananufaika na mafuta yao kuliko sisi na madini yetu. Kuvaa mabomu ili mzima huku najua unaenda kujigeuza vipande vya nyama ni ujasiri wa ajabu sana. Saddam Hussein maskini alifungwa mikono yake kwa nyuma, akapandishwa jukwani na kunyongwa hadi kufa. Ndani ya muda mfupi sana Saddam aliaga dunia. Akatolewa kwenye kitanzi na kufunikwa shuka jeupe na kisha kupakiwa katika helikopta ya jeshi hadi Tikrit, mji alikozaliwa, na kuzikwa kwenye makaburi ya familia. Masaa machache kabla ya kunyongwa, aliwaambia walinzi, nimewatoa kwenye umaskini, ufukara na kuwasambaratisha maadui zenu wa Marekani wa Persia. Mlaaniwe kabisa nyinyi. Alianza kusoma dua lakini hakumaliza. Wakamnyonga. Alinyongwa akiwa na miaka 66. Alinyongwa siku wa Suni wakiadhimisha Idi Aliadha, moja ya sherehe kubwa sana kwa Waislamu duniani pote. Washia waliadhimisha siku iliyofuata. Hii ilifanywa makusudi kwa kumua wa Suni. Kuna tajiri ametangaza dau la kununua kamba iliyomnyonga Saddam kwa dola milioni 25. Kamba inatunzwa na bwana Mwafaki Alirubai. Huyu jamaa ndo alisimamia show ya kumnyonga mshikaji. Anasema wakati anampeleka motoni Saddam alikuwa anatetemeka sana. Alitegemea Saddam angemuomba msamaha kwa jinsi alivyomtesa mara tatu enzi za urais wake. Sidhani kama Saddam angekubali kuomba msamaha kwa sababu masaa 24 kabla hajanyongwa hakulala kabisa. Alisema mlinzi wa gereza aliyekuwa anamchungulia mara kwa mara na kumuona akisoma Quran. Baada ya kuzika utawala wa Saddam, Marekani ilimteua jenerali J. Montgomery Gunner wa Marekani kuwa kiongozi wa serikali ya mpito ya Iraq, na baada ya hapo nafasi hiyo ilichukuliwa na Paul Bremer. Paul Bremer aliyemhukumu Saddam kwa sheria ya kufoji. Leo Iraq ni kama jimbo la Marekani tu. Wako pale wanakula. Wamejenga ubalozi mkubwa kuliko nchi zote duniani. Una ukubwa wa eneo lenye ekari 104 na inasemekana ukubwa wake ni sawa na Vatican. Ubalozi huo pia una wafanyakazi zaidi ya 2000. Donald Trump aliwahi kusema kuwa dunia ingekuwa mahala salama zaidi kama tu Saddam Hussein wa Iraq na Muammar Gaddafi wa Libya wangalikuwa hai. Trump alisema kuwa maafa yanayoendelea yalichangiwa kwa 100% na sera haribifu za Rais Obama na Bi Hillary Clinton. Saddam Hussein alikuwa mtawala wa kiimla, na tulijua kuwa hangeli waruhusu magaidi kunawiri huko Iraq. Sasa Iraq ndio Harvardi ama chuo kikuu zaidi cha ugaidi duniani, alisema Donald Trump kipindi cha kampeni za urais. Jina la Saddam Hussein lilivuma Ulaya hadi Zaire. Mtoto wa Mobutu Sese Seko Kuku Nguendo wa Zabanga alijiita Saddam Hussein wa Zaire. Mtoto mwenyewe ni Konguru Mobutu, mfadhili mkubwa wa muziki wa Zaire, hasa bendi ya Wengi Muzika. Kongolu Mobutu ni mtoto wa mwisho wa Mobutu Sese Seko katika ndoa ya kwanza ya rais huyo. Kongolu alikuwa mwanasheria kikosi maalum cha kumlinda baba yake.
Walizinguana na baba yake yakakimbilia kwa Saddam ni baada ya kufisadi mapesa. Walizinguana na baba yake akakimbilia kwa Saddam ni baada ya kufisadi mapesa. Raisi Mobutu akatuma walinzi wake waende kumrudisha Kongolo nyumbani. Akarudi na jina la Saddam Hussein wa Zaire. Kongolo ndo alianzisha staili ya bendi za dance kutajataja majina kwa staili ya mapedishe. Kuna jamaa anaitwa Kadhim Ali Jabouri anasema alikuwa hampendi Saddam Hussein kwa sababu aliua ndugu zake kama 15. Iraki na vamiwa jamaa alishangilia sana na kuwa wa kwanza kuvunja sanamu la Saddam Hussein. Anasema tangu kuanguka kwa utawala wa Saddam Hussein hajawahi kupata amani ya moyo. Anajutia sana kwa alichokifanya na kama angekuwa na uwezo angejenga upya sanamu ya Saddam Hussein. Lakini anaona aibu sana na anaogopa kuuawa. Siku zote ukitaka kujua umuhimu wa makalio kalia kichwa uone. Saddam aliacha wake wanne na watoto wa kutosha. Mke wa kwanza binamu yake Sajida Talfan alimzalia Yudei, Kusei, Rana, Hala na Ragdi. Yudei alikuwa jeuri na mtukutu hadi dingi kumzila. Alibaka mabinti wa watu. Aliua magirienda na washikaji waliompinga. Aliendesha magari hovyo na kusababisha ajali sana. Aliwahi kumuua muonja chakula wa baba yake, Kamele Hana Gegeo walipokuwa kwenye party huko Misri. Habari za watoto wengine tafuta mwenyewe. Ya Saddam Hussein yako mengi sana. Hapa ni mwanzo tu. Asanteni sana. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar.